tulisema tunataka kubadilisha tabia ya polisi. Polisi inatakana wawe watumishi wa umma. Maana yake hiyo polisi, mshahara yake, uniform yake hiyo, bunduki yake hiyo, risasi yake hiyo, ni ushuru yako. Si ni ushuru yako? Eh? Sasa kwa yeye akuheshimu wewe. Ile tabia ya ukoloni, manake serikali ya ukoloni ilileta polisi ya kunyanyasa wa Afrika. Hiyo tabia tunasema tunataka tubadilishe. Polisi sio bosi yako, awe mtumishi wako. Hata akitaka kushika vile unafanya Tanzania, apige suruti aseme tafadhali naomba nikushike. Kule Ulaya, ikiwa mama wewe umepotea njia, unaenda kwa polisi, unamuuliza yeye, ati wanaitwa Bobby huko, tafadhali nionyeshe mimi njia ya kwenda Hurlingham. Kwenda kwa Hurlingham? Yes. Go straight on, first turn left, about 50 yards, right, straight on, you can't miss it. Alafu ukimwambia thank you, asema thank you sir, anapiga saluti. Hapa kwetu Nairobi, ukipoteza njia uende kwa polisi, uliza fande, mimi nataka njia ya kwenda Kariakoo. Eh, umepotea? Ndio. Wapi kitambulisho? Eh, tafande, sikuwa na kitambulisho. Oh, umeshikwa mara moja pingo, unajikuta ndani ya seli. Kesho unapelekwa kwa mahakama, ati jamaa alipatikana kirandaranda na madhumuni ya kufanya uhalifu. Tunataka tuwache hii mambo ya tabia ya ukoloni, ila polisi wawe watumishi wa umma. Sawa sawa. Kwa hiyo hii malalamishi yenu mimi nabeba, napeleka kule juu.